to guard the road with the intent of preventing the criminals from escaping have been using the opportunity to take bribes from them. Members of Parliament Sigor Lochakapong and Samuel Moroto recommend that the officers should be moved from the borders of West Pokot and deployed in Turkana, where security is needed. Lakini sasa, kwa sababu hayo yalifanyika sasa, na tumekubali labda wale watafutwe na waletwe kwenye sheria, inakuwa kwamba sasa askari wanakuja West Pokot hapa katika hali ya kusema kwamba tunataka kuseba zile mabarabara ambayo hao wanaweza kutorokea. Wanakuja sasa kufanya maneno ya ambayo haikubaliki kwa watu wa West Pokot. Pale Marich ambaye ni Sigor constituency Pokot Central sub county ambaye iko West Pokot county, askari wameenda pale badala ya kutafuta uhalifu. Sasa kazi yao sasa ni kufanya extortion, ni kufanya ufisadi kubwa, kwamba sasa pikipiki kama inapita pale ile inaitwa bodaboda, pesa inachukuliwa. Gari ile inabeba abiria, watu kila mtu nashukishwa, na hata kama hakuna kitu wanapata, wanasema sasa ili ndio ondoke, toa pesa. Kuna incident ilitokea makutano juzi ambayo imeleta karibu uhusiano kati ya raia na polisi iharibike. Hatutaki incident moja iende saidi mpaka iharibu uhusiano ambayo tumekuwa naye kwa muda. Kwamba sasa polisi wamepatiwa leseni ya kutafuta pesa kutoka kwa raia wenye hawana tia. So nataka niseme kwamba wale wachunguzwe. Now, residents affected by drought in Ganze, Kilifi County.